Kanada ya Marekani, mtumishi wa Mungu Askofu James Maina anawaalika wiki hii Neno Evangelism Center Mombasa. And there are some things you have to deal with, because if you don't deal with them right now, they will deal with you one time. Orodha ibada ni kama ifuatavyo. Jumatano, ibada ya School of Prayer. Alhamisi, ibada ya uponyaji na ukombozi. Ijumaa, ibada ya mkesha. Will never be the same again. Kilele cha ibada itakuwa ni siku ya Jumapili. Kutakuwa na ibada ya anointing service. Tunapatikana barabara kuu ya 77 nyuma ya Shell petrol station, kando ya Ronald Gala Primary School. Nyote mwalikwa.